Nikiwa na utamaduni wa kuzungumza na marafiki tofauti tofauti, wakati mwingine kwenye vijiwe ama kwenye kupiga story tu kwa njia ya simu, rafiki moja ya rafiki yangu akaniambia wanawake wamepata mume mwingine siku hizi na wanajitapa naye sana, kwamba huyo ndio mwanaume bora, wanaume wa maisha yao na wanamuimba kila siku. Rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kuwa jambo lolote unalolihitaji kama muda wa kulipata hujafika, huwezi kulipata. La asha, lakini muda ukifika utalipata hata usipolitaka. Moja kati ya watu ambao wanaongoza kufuatilia ama kusoma peji za wanawake kwenye mitandao ya kijamii ni mimi Kivuyo. Hii imenifanya kusoma zaidi kurasa zao juu ya machapisho mbalimbali wanayoweka sambamba na kusoma comment nyingi kupitia pia machapisho yao. Na nimebaini hili ya wiki hii imekuwa ni moja ya wiki murua sana. Wanawake wamerudia tena kuhubiri lile lile la moyoni mwao. Wamesisitiza mno sana wanaume niwaambie kuhusu ile falsafa ya mapenzi ni pesa, kama ndiyo njia sahihi zaidi ya mwanaume kuthibitisha mapenzi yake na msichana anahitaji kuwa naye katika mahusiano. Basi kama huna pesa itakuwa ngumu sana. Kijana nisikilize, huu ni wimbo ambao wamekuwa wakiimba wanawake nyakati zote. Natabasamu kwa masikitiko kwa sababu naona kabisa kizazi cha mabinti wanaojipukia kilicho mitandaoni kimepokea mwongozo kwa ajili ya kuwasaidia kujenga mahusiano yao bora baadaye. Ni kweli mahusiano ya mwanaume bila pesa kwenye mapenzi ni big no, tena kubwa tu. Siku zote ukimsikia mtu anatamka pesa mara kwa mara mdomoni mwake, ni kuambia mwanaume ujue basi ameanza kutamka tangu moyoni mwake, kama ambavyo neno huanzia kutamkwa moyoni kabla ya kutamkwa mdomoni, ndivyo hata tendo nalo pia wakati mwingine huanzia huko huko. Wanawake wamechachamaa kulikweli wiki hii na wimbo wao wanaume tafuteni pesa. Ni kweli tunatafuta, lakini japo baadhi yao wanajificha kwenye tafsiri nyingine, lakini neno hili inatafsiri pana sana na namna wanavyokusudia. Ni kwamba mwanaume asiye na pesa hawasemi kiwango gani wanachomaanisha, lakini kweli kauli tu inasadifu kuwa ni pesa nyingi ambazo wao wanazitaka, hasa kwa ule mwanaume ambao utatokea kumtaka mwanamke mwenye kutamka neno hilo mara kadhaa mdomoni mwake. Nikuambie tu ndugu yangu, wala usishangae pesa itakapoweza kuvunja vunja moyo wa mwanamke. Ukiwa naye kwenye mahusiano akakwambia bila aibu na ukwambia mahali popote kwamba tafuta pesa na bila pesa mimi unipati. Wanawake wa design hii ni wengi, huwa na kawaida moja. Ukikosa pesa wanatafuta mwenye pesa, na ukiwa na pesa pia wanatafuta wasio na pesa. Ndio maana nikwambie tu unaweza kumkuta mwanaume mwenye pesa akinyanyaswa na mwanamke ampendaye kwa sababu ya mapenzi na wala si pesa tena. Nikwambie tu pesa zilizoelezwa kama suluhisho la mwanaume kamili kuzimiliki ili kupata uhakika wa mapenzi kwa msichana ama mrembo, mwanamke yeyote yule amtakaye, zimeshindwa kuwa suluhisho katika mapenzi yake. Kifuatacho ni kusubiri kupamba vichwa vya habari vya matukio kuuawa kwa risasi ama kuchomwa visu kwa sababu wa wivu wa kimapenzi. Niwaambie tu wanaume, waacheni waendelee kuimba kuhusu pesa, wakidhani wanapokuwa na mwanaume mwenye pesa wana uhakika kuwa wapo kwenye mikono salama zaidi kuliko wakiwa na mwanaume asiye na pesa. Kikubwa tu utambue tu kuwa penzi la pesa kifo chake pia husababishwa na pesa hizo hizo ambazo wanazitaka. Niwaambie tu wanaume wenzangu kwamba wanawake sasa hivi wametunga nyimbo mpya, tena zina beti zimekamilika. Wanaimba wimbo wa mwanaume ni pesa, na wakimpata mwenye pesa wengi wao wataanza kuimbishana tungo nyingine ya usininyanyase kwa sababu ya pesa zako. Hawa ndio wanawake wamempata mume mwingine wanaompenda ambaye ni pesa, na ndio maana wanaanza kumtamka yeye kwanza kabla ya kumtamka chochote kingine. Tuenze tu ni tukatafute pesa, tuendelee kutafuta pesa kama kawaida yetu, kwa sababu hawa wametuambia ni aina gani mwanaume sahihi wanaomtaka. Ni mwanaume mwenye pesa, wacha tuzitafute alafu tuwafurahishe waone wenyewe tukiwa na pesa huwa tunakuwa wanaume wa aina gani. Je, ni kweli hata na wewe unanyanyasika kwa sababu huna pesa, ama wewe mwanamke dada unaonisikiliza muda huu, huyo uliompenda umempenda kwa sababu ya pesa? Na je, si kwa kuzikosa fedha hizo? Mie mjukuu wa mzee Kankara, Evaristi Kivuyo, Instagram, Facebook,
natumia jina moja la Everest Kivuyo. Kwa mengi zaidi, ni fahamu zaidi ya jana.